mali hayapungui kwa sadaka utakayoitoa. Mtume Muhammad ma yantiqu anil hawa, pale jua linapochomoza Mwenyezi Mungu huwaleta malaika wawili, mmoja akisema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa pili huwapiza akisema Allahumma a'ti mumsikan talafa. Mola nakuomba umpatie mwenye kutoa sadaka yake, umpatie badali na nyongeza na ziada na ziada, umbarikie. Na wapili naye huwapiza, ya Rabbi, yule anayebakili anayezuia mwenye kula kula riba na akawa hataki kutoa sadaka kuwazilia kuwapatia watu, ambaye anayewala riba afanya na madhambi juu yake, mpatie talafa, mpokonye, mnyime. Pana kitu chaitwa baraka. Baraka ukaona zimefanya kazi, zimekuletea manufaa, zimekutoa katika dhiki, uko na ruhania ya nafsi yako imetulia, wasaa wa roho umepata, huna dhiki. Baraka hata kama ni kichache, lakini kingi. Yamhaqu Allahu riba, Mwenyezi Mungu afuta baraka. Yunqisuhu wa yudhibu barakatahu, mwenye kula riba ile riba yenyewe Mwenyezi Mungu ameondosha baraka. Wa yurbi sadaqat, na Mwenyezi Mungu huitia baraka akaziongeza zile sadaqa ambazo watu wazitoa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, la yuhibbu kulla kafarin athim,